Yani tunaondanaga milima ikutani. We, Petro. What? Hai Petro, leo nakuona hilo sumbili umenenepa nenepa. We dada we. Hebu samani kwanza, mimi siitwi Petro. Usinipe jina kati ya wale watu walomkana Yesu. Ha? Yani unakata majina yako ya life life umepewa na wazazi wako? Petro, unakata jina lako au kwa sababu unaona ile tumbo limekuwa kubwa? Lol. We, usileti habari zako za kuleta hapa. Ndio maana nashangaa kwa nini mwezi umekuwa nusu. Kumbe kuna mwezi mchanga. Mwezi mchanga ulizani kwamba huu mwezi ni mchanga kivipi? Au ulizani ni wa mtu mzima? Wewe una wazimu eh? Wazimu huo umenipa wewe. Petro tena usijifanye kwamba unanibishia hapa. Nakwambia hivi, kula tulivyokutana Indian Ocean, tulioshana na miguu, tulipendana sana, mapenzi yetu yalikuwa moto moto. Sasa tumefika huku shida unaniachia mwenyewe? Hapana we. Tumekula raha wote na shida tuzipate wote we. Zamzam. Kwanza niambie, shida yako nini mpaka unanisimamisha? Hili tumbo limeshakuwa kubwa. Unataka kulikimbia. Yaani kwenye raha tulikula wote, kwenye shida unikimbie? Uniache peke yangu? We haiwezekani we. Hapa nakwambia tutaongozana mimi na wewe. Moja kwa moja tunashika sheria moja hii ya kulea. Nimelea mwenyewe. Tangu yuko chekechea mpaka sasa hivi yuko darasa la 5. Huko ndani kwenye hili tumbo kuna chuo, kuna degree, kuna masters. Humu. Ngoja nikwambie unajua. Amenila sana huyu mtoto, amenila sana. Haiwezekani nimekula peke yangu, amenila mno. Sasa ngoja nikuulize. Wewe umenisimamisha hapa hata sielewi unasema kulia kulia nini? Wewe uone. Hili tumbo unadhani kwamba mimi ninaumwa ugonjwa wa kifadulu? Hili tumbo ni mimba uliweka mwenyewe, umesahau? Hiyo mimba nilikupa kwa njia ya wireless ama nilikupaje kupaje hiyo mimba? Sasa hizo wireless ndio nini? Mimba hizo ndio sizijui. Mimi ninachojua wewe uliweka mimba na mtoto ndio huyu. Hapa umeona nani nilipopa? Yaani hapa nilikuwa nimedanga mpaka nimechoka, lakini sasa hivi nilikuwa natafuta mtu wa kumuuzia. Bahati nzuri baba yake umetokeza, yeye mtoto huyu ana baraka. Unajua unanishangaza. Wewe unawezaje kupewa mimba na mtu ambaye hufahamu? Kwanza mimi mwenyewe hapo unavyoniona nina miaka 3. Nimezaliwa juzi tu na unavyoniona hapa mimi mwanafunzi. Na kitambulisho ninacho. Wewe Petro usiniruke wewe. Unataka kuniruka? Wewe usiniruke wewe, usilete za kijanja. Ndio maana nimekuambia mimi mwanafunzi kwa sababu mimi bikla. Isitaza mwanafunzi ndio kuniletea mimi. Wewe usiniletee za mwanafunzi wewe. Ulivyokuwa unafanya stare, hukujua kwamba ni mwanafunzi? Mbona ulifanya hivyo hivyo? Alafu bali za bikla, umesahau tulitoa na bikla mimi na wewe? Tulitoa na bikla. Hiyo bikla tulitoa mimi na wewe. Kwa hiyo mimi bikla kumbe nilishaitoa. Tatoa bikla mimi na wewe. Sasa tatizo lako na wewe una ugonjwa kusahau. Haya mzazi mwenzangu, mzazi mwenzangu, nimekubali, nimeupdate mimba, nimeokota. Unafanyaje hapo? Unatakiwa utishe sheria bila shuruti. Hapo unataka uanze kushurutishwa hapa ndio utatishe sheria? Aya niambie hivyo vya kuvigaramia mimi. Hapa tu sasa hivi anasikia uchachu chachu wa ndimu. Kwa hiyo hiyo ndimu ili ilike vizuri lazima ikamuliwe kwenye kuku wa kienyeji. Eh? Yule kuku wa kienyeji anatakiwa awe mzima. What? Kama ni kukatwa akatwe tu kichwa na miguu atolewe, ila vyote viwepo. Vyote. Vyote viwepo. Watoe tu kile wanaitaka kinini. Wakipasua katikati wanatoa kile kikali. Vyote utumbo, viwemo filigisi, viwemo maini, vyote viwemo, yani kuku mzima nataka ni ile. Nikisha kula huyo kuku sasa nataka na ile wai wanaitaga kule Indian Ocean tu kwa tunakula nini na wewe? Nikumbushe tu upload kichwani hata kama uvijui. Bata. What? Ah, bata hapana. Mbuzi. Vile vya kwenye chupa chupa zile ndefu zinaitwaje? Wewe na umesahau vile wanakunywa wazungu wanaitaje leo, wanakuwa na figilasi virefu virefu. Ndio nimeanza kukumbuka tulivyokuwa huko Indian Ocean, ndio nimeanza kuvikumbuka. Vile vile ndio vingine vina rangi nyekundu, vingine vina rangi nyeupe. Kumbe mkubali.